cita gurita mkono wake wanilinda. Yako tembeeni wakati huo, endelea kutafakari vile ambavyo Mungu anashughulika na maisha yetu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio, msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Piga magoti, sogeeni hapo. Pigeni magoti, wataomba. Na wewe endelea kuzungumza na Mungu. Tuna kae. Praise team mmefika. John.
imba wanadamu. Fariji ndugu, endana la upopote. Watu wa Mungu watalishika hilo boxi. Omba. Tuombe. Jehova Mungu wetu na Baba yetu, Mungu mkuu, unayemiliki milele na milele mbinguni na duniani. Sifa na utukufu na heshima na uweza vina wewe Bwana. Wewe ni Mungu wetu, nasi tunakushukuru, nasi tunakuabudu. Tunakuja mbele yako kama tulivo, tukiwa tumemina mioyo yetu kwako kwa matumaini kwamba Mungu wewe ndio muweza wa yote. Masaha ya Bwana tunakusihi, rehema zako zikae pamoja nasi. Kila mmoja kwa kadiri ya nafsi yake, anavyowaza, anavyonena, anavyotenda, Mungu kachunguze ndani yetu na ukaruhusu toba ya kweli na msamaha wako ukapate kufanyika katika masaha haya. Kila mmoja wetu ukapate kukusamehe Mungu wetu. Amen. Lakini tunakabidhi mioyo yetu mikononi mwako Mungu, uendelee kushughulika na maisha yetu, endelee kushughulika na maisha yetu ya kiroho.
Ukiendelea kutupatia nguvu kutoka mbinguni, nguvu ambayo Bwana itatubidisha zaidi kutafuta uso wako kila siku na kila saa. Lakini Bwana ukatufundishe hekima za kimbingu zaidi, tuongeze imani, imani iliyo kuu, imani yetu kapate kukua, hekima za kimbingu zikatujaze ili Mungu wetu tukapate kujua majira na saa kwa namna ambayo Mungu yaitabiliwa na sisi tukapate kutekeleza yaliyo mapenzi yako chini ya jua. Amen. Mungu wetu kaendelee kunena nasi kupitia maono, kupitia njozi, na Mungu kaendelee kutufunulia yaliyo makuu na yaliyo mapenzi yako. Roho wako mwema akapate kutujaza kwa wingi. Kadiri Bwana tunapojisogeza mbele zako kila siku, Roho wako akatujaze. Mshiriki mmoja mmoja Bwana ukapate kushughulika naye, kutujaza nguvu za Roho Mtakatifu wako akapate kutuongoza, akapate kutufundisha na kutushauri na kutuonyesha njia iliyo sahihi ili tupate kuenenda sasa mapenzi yako katika maisha yetu. Amen. Tunakusihi ukatupatie nguvu isiyo ya kawaida ambayo itatusaidia kusonga mbele katika kupeleka mbele utume wako, iwe ni kwa hali, iwe ni kwa mali. Mungu ukatupatie nguvu tukapate kutumika bila kinyongo mioyoni mwetu. Amen. Bariki familia zetu, bariki wazazi, kwa bariki na watoto, watoto ambao Bwana kipindiki wengine wako kwenye likizo. Yesu ukaendelee kututanisha kwa pamoja, lakini zaidi mapenzi yako katimizwe. Mungu ukitupatia baraka na uweza wako onekane tunapokusanyika familia zetu, lakini watoto ambao wako mashuleni pia endelea kuwabariki huko Bwana ukawatunze, na rehema zako ziendelee kuwa pamoja nao. Baba yetu, Mungu wetu, nakabidhi maombi yetu mikononi mwako, tukiamini Yesu ni wewe pekee unaweza kutujibu na wewe pekee ndio unayesikia, na tunajikabidhi mkononi mwako tukiamini Mungu atatutendea sana utukufu wako kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Amen. Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni mfalme. Sifa, utukufu, nguvu, heshima na hekima ni vyako milele. Na kwa neema yako ya pekee ndio sababu umetufikisha mahali hapa jioni ya leo, ili tuweze kuisikia sauti yako kupitia huduma mbalimbali zinazofanywa katika nyumba yako takatifu. Wewe ni Mungu ambaye umekubali kusamehe dhambi zetu na kutusafisha tena, ili tuweze kuitwa wana na binti wa ufalme wako. Amen. Ni wewe uliyetoa sadaka ya pekee ya kutoa uhai na ukamwaga damu msalabani, ili tuweze kuwa salama katika dunia hii yenye kila aina ya hatari na shida. Ni wewe ambaye unaendelea kunyosha mkono wako ukituokoa katika hatari nyingi tunazoziona na tusizoziona. Wewe ni Mungu unayetawala. Wewe ni Mungu ambaye hakuwepo mwingine isipokuwa pekee. Na ndio sababu kwa uwezo wako na nguvu zako tunapata ujasiri wa pekee kuja mbele ya kiti cha enzi tukikushukuru na kukuomba nguvu zako na uwezo wako uweze kutamalaki katika maisha yetu. Wana binti zako wamesimama ndani ya kanisa hili kwa ajili ya jambo moja tu, kutafuta uso wako na kuisikia sauti yako. Amen. Jioni ya leo jifunue kwetu Mungu wetu mmoja mmoja kulingana na mahitaji yake. Kila mmoja ana mahitaji yake, na Bwana kwa neema yako kamjalie kama inavyokupendeza wewe. Wana na binti zako wamekuja jioni ya leo wakihitaji kuisikia sauti yako. Bwana nena nasi kupitia huduma mbalimbali zinazofanywa katika nyumba hii. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, na siku zote unasikia maombi yetu tunapokuomba kwa imani. Kwa sababu umetujalia imani kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, Bwana tuomba utende kama aliyo mpenzi yako katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kwaya ya kanisa, kwaya ya kanisa, tembeeni, muda unatukimbia, kimbieni kwaya ya kanisa. Wakati huo endelea kuandika na kuweka maombi yako katika box. Endelea kuandika maombi yako na kuweka katika box. Na endelea kuomba kwa ajili ya ndugu yako ambaye unajua anakunywa pombe, ni mvutaji wa madawa ya kulevya, au namjua ni mchawi, mchawi au mganga wa kienyeji, na Yesu anakaribu kurudi. Ninakusii, omba sana kwa ajili ya rafiki yako unayemfahamu au mume wako, omba kwa ajili yake. Nafasi hizi katika nchi zenye vita hawapati fursa ya kuomba ama kuombeana. Tupate
hata hapo nafasi ya kuja kanisani. Tukumbuke kuwaombea wagonjwa. Kanisa hili linakabiliwa na majengo dei, na tuna jukumu kubwa la kumaliza kanisa la Zimbili. Omba sana kwa ajili ya baraka za fedha ili tuweze kufanya kazi ya Mungu imarizike tuende mbinguni. Karibuni waimbaji. Baada ya hapo pastor tapanda. Mwombeeni pastor. Mwombeeni pastor Rumbe. Amka usilale.
Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Fundi mitambo, monitor, ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi nzuri aliyotupatia tena jioni ya leo tunapokutana kwa ajili ya kujifunza neno lake takatifu. Kwa unyenyekevu ni wapitisha praise team na kuimba wimbo namba 13, Yesu uje kwetu. Wimbo namba 13, Yesu uje kwetu. Ingia katika linki ya Kinyerezi CDA Church ama Maotola TV, rushia ndugu na jamaa popote walipo mahubiri haya ambayo yapo live. Tusimame. Yeah.
magoti, omba kwa dakika mbili. Na baada ya hapo, tutasimama tena na wimbo namba 16. Mwite Yesu, mwambie unacho kihitaji. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Utusamehe makosa yetu. Kama nasi tunasamehe makosa yetu. Na usitutie katika majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Tusimame na wimbo namba 16. Wimbo huu ni ombi. Wimbo kama wimbo ni ombi. Imba ukijua unaongea Bwana. Karibu wimbo namba 16. Kila saa
katika jina Yesu. Tunakualika shuka unene nasi sasa. Tutayari kukusikia. Shikiria umeme, shikiria vyombo vyetu vya mawasiliano, shikiria mafundi kamera. Kama kuna watu wanaotusikiliza, somo la leo likawe la pekee kwao wakaokolewe. Lakini tulioko hapa pia tukaokolewe na kuponywa magonjwa yetu. Kwa jina Yesu Kristo, amina. Basi ninatambua mkuu wa huduma anatawanya zile karatasi za maombi. Kwa kama una maombi hauna karatasi, utamuona mkuu wa huduma atakupatia. Lakini jioni ya leo ilikuwa tuwe na kwaya ya Katoro Central. Kwa bahati mbaya wamepotea njia tangu walipoanza kuja, wamepotea, hawaeleweki, wamekwama wapi. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea, ni vita za mwovu shetani. Otherwise niwashukuru wazee wa kanisa waliohudhuria hapa, mzee Oruoch na mzee Mwachura. Nishukuru wainjilisti wanaonisaidia kazi ya maombezi na washiriki wote tuliokuwepo. Labda niulize mikono ya wageni waliokuja leo. Wageni, kuna wageni wote nyosha mikono juu. Tunao wageni wote wasio Adventista wa Sabato. Tunao wageni. Okay, basi Mungu atubariki. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi nzuri alionipatia. Siku ya Jumatatu usiku nilisafiri kwenda Loria na nikafika Mwanza saa 3 usiku, na tukaondoka pale Mwanza kwenda kwenye mazishi nilioalikwa kuendesha ile huduma ya ndugu Jamaliwa, miongoni mwa washiriki waliofanya kazi kubwa katika utume wa injili kanda ya Ziwa, na miongoni mwa watu waliokuwa wajenzi wa kanisa la Mkendo. Kwa tukaenda kule na wakaniambia kijiji cha kina mzee Oruoch, maana ilikuwa very interesting kujua unatokea kijiji gani. wakaniambia ngambo ile pale ndio maeneo ya kujidai ya kina mzee Oruoch. Kwa walau tulifika kule saa 9 usiku, na jana nikaendesha ibada pale kwenye msiba uliokuwa na mahudhurio ya watu 12,000 na zaidi, maana ng'ombe tu zilizoangushwa ni 15. Na jana ndio nijifunza vizuri mila na desturi za Wajaruo. Watakusema sana siku ukiondoka. Yaani saa 3 mpaka saa 9 unapambwa. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio mwenyewe sijawahi kukutana nalo. Tukamaliza kuzika, kwa jana jioni hiyo nikaanza safari kurudi, maana ndege yangu ilikuwa ni ya leo asubuhi. Nilipofika uwanja wa ndege nilifikia hapa moja kwa moja, sienda nyumbani kwa jezi program. Lakini yote kwa yote tumshukuru Mungu, kanipeleka salama na kanirudisha salama. Na niliwaambia sawa mmeniita, lakini Jumatano nataka niwepo Kinyerezi. Kwa mtwist ratiba yenu, mimi Jumatano niwepo Kinyerezi, na sikutaka niipoteze Jumatano hii. Na walikuwa waaminifu wakatwist, maana hata hivyo alikaa mocho wali wiki 3 au 4. Hawa Jaruo ni wapekee sana. Basi walau namshukuru Mungu. Tuko katika series ya kitabu cha Ayubu. Siku ya kwanza tulijadili Ayubu ni nani. Maana ya jina la Ayubu ni mtu anayelia kwa uchungu moyoni, mtu anayelia kwa uchungu moyoni. Lakini leo tutaruka sehemu moja, tutaenda sehemu ya pili. Hii sehemu tueruka leo, tutaanza nayo wiki ijayo. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili. Kuna nyakati unaanza tukio la mbele na la mwisho unalileta kati, na la mwanzo unalipeleka mbele. Kwa ni aina tu ya mfumo wa fasihi simulizi. Kwa leo tutaruka mapigo yake yale ya kwanza ya Washeba pamoja na mali zake. Hizo tutaziruka. Leo tutaangalia jinsi pigo la pili lilivyomshughulisha. Yaani pigo la afya. Kumekuwa na argument nyingi ya kwamba tatizo la Ayubu lilitokea wapi? Mbinguni wapi hapo ambapo shetani aliruhusiwa kwenda na kuleta vurugu na kumshtaki Ayubu? Na kabla ya tujaenda mbali, lazima uelewe msingi huu. Mbingu na nchi zilipoumbwa, mtawala
Mfalme wa dunia hii alikuwa anaitwa Adamu. Malkia wa dunia hii alikuwa anaitwa Hawa. Na baada ya shetani kuwaingia katika bustani ya Eden, Adamu na Hawa wakageuka kutoka watumwa, wafalme na queen wakawa watumwa. Sina muda wa kuelezea kukupitisha kwenye mafungu. Lakini mtawala wa dunia rasmi akawa ni Ibilisi, yani shetani. Ndiye aliyekuwa akitawala dunia, na Adamu na Hawa na kizazi chao wakageuka kuwa watumwa. Kumbuka, kabla ya dhambi, Yesu alikuwa akishuka bustani ya Edeni kuongea na Adamu na Hawa moja kwa moja. Kwa hiyo kama dhambi isingeingia, tusingekuwa na Biblia. Maana Biblia ilikuwa ni nyenzo mbadala baada ya mbingu kushindwa kuongea na kizazi chetu moja kwa moja. Kwa wakatengenezwa manabii na mitume, Mungu akawa akiongea nao, andika Biblia, na unaposoma neno la Mungu unaongea na Mungu moja kwa moja. Na kuna siri nzito katika kuisoma Biblia. Wewe jifunze kila siku kuisoma Biblia. Utagundua unazungumza na Mungu moja kwa moja. Hiyo sio mada yangu ya leo. Mada yangu ya leo ni kwamba baada ya mbingu hii ya dunia kuingia katika dhambi, vikao vya tathmini vya mambingu mengine, si unajua masayari mengi yameumbwa na kuna viumbe hai. Kwa hiyo kulikuwa na vikao vya representative, wawakilishi wa masayari mbalimbali katika, wanakuja kwenye sayari dunia pale Edeni, wiki ijayo wanakwenda sayari nyingine, wiki nyingine sayari nyingine. After all, usichanganyikiwe na neno mbingu. Hii tulio ikanyaga inaitwa ardhi. Lile la blue ni anga, mbingu ni hii hewa. Kwa ukiona ya kwamba shetani alikwenda mbinguni, usidhani ikulu ya Mungu makao makuu. Kumbuka tunapozungumza mbingu ni hii hewa inayoitwa dunia. Kwa hiyo basi kikao hiki kilifanyika kwenye masayari mengine, sio sayari ambayo ni makao ya makuu ya Mungu. Na kabla tujaenda mbali, utakaposoma kwa wakati wako Nyakati wa pili 2:6, anasema Mungu atakaa na watu duniani, tazama mbingu za mbingu za mbingu azimtoshe. Kwa mujibu wa Mambo ya Nyakati, maana yake tunayo mambingu mbingu mengi. Lakini Wakorintho wa pili pia anasema, Paulo anasema alimuona mtu mmoja alinyakuliwa mpaka mbingu ya tatu. Kwa hiyo maana yake hiki kikao kilifanyika katika sayari ambazo hazijatenda dhambi, ambako nako tunaita mbinguni. Na hii dunia yetu pia inaitwa mbinguni. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Hasa neno mbinguni lisikuchanganye. Mbingu ni tabaka hewa. Kwa hiyo basi kikao kilikuwa katika masayari mengine. Unaweza ukaniambia, mchungaji, unao ushahidi mwingine? Ndio, ninao. Maana shetani alipewa muda wa kuungama, akauchezea ule muda. Alipotupwa, mlango wake wa rehema wa ungamo ulikwisha pale pale. Na kama ulikwisha, Ufunuo anatuambia ndani yake ule mji hakitaingia kilicho kinyonge. Kwa shetani tayari alikuwa ameshafanya dhambi, amevuruga mahusiano ya yeye na Mungu. Kwa hiyo tayari alikuwa ni kinyonge. Kwa hakuna kinyonge kingeweza kwenda makao makuu ya mbingu ya Mungu Baba. Kwa hiki kikao kilikuwa kwenye masayari mengine kikiendelea. Hivyo basi kiti cha Adamu kilikuwa wazi. Kilipokuwa wazi, wale wawakilishi wa masayari mengine walipokuwa nakwenda, shetani naye akaenda akakaa kwenye kiti cha mwakilishi wa dunia. Kama mwakilishi wa dunia. Na unaweza ukasema, mchungaji, tupe tena ushahidi kutuonyesha shetani alikuwa mtawala. Ushahidi namba moja, anapohudhuria kikao, anahudhuria bila kualikwa, lakini kama mwakilishi wa sayari dunia. Namba mbili, pale juu ya mlima anamwambia Yesu, nisujudie, nitakupa miliki yote ya dunia. Ni kweli
Shetani pale ndiye aliyekuwa mtawala wa dunia yote. Sasa angalia, Yesu anapofufuka anawaambia wanafunzi nendeni Galilaya. Akifika Galilaya anamuita shetani anamwambia, sasa rasmi nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo kauli ina maana shetani alikuwa mtawala wa hii dunia mpaka Yesu alipofufuka. Kwa alikwenda kama mwakilishi wa sayari dunia. Na alikwenda kumshtaki Ayubu. Hebu angalia utajiri wa Ayubu. Ayubu alikuwa na watoto 10. Mashariki ya mbali Uarabuni, watoto ilikuwa ni ishara ya mibaraka. Ayubu alikuwa na kondoo 7,000. Kondoo walitumika kutengeneza nguo kwa ngozi ya kondoo. Namba 2 walitumika kama chakula. Alikuwa na ngamia 3,000. Maana yake ngamia walitumika kwa ajili ya maziwa na ngamia walitumika kwa ajili ya usafiri. Siku moja nilikwenda nchi ya Palestina, nikauliza glasi ya maziwa ya ngamia ilikuwa inauzwa karibia 12,000 ya Kitanzania. Kwa maziwa tu yalikuwa namfanya Ayubu kuwa bilionea. Lakini ngamia alitumika kwa usafiri. Alikuwa na ng'ombe 3,000. Awa ng'ombe walitumika kama chakula kwa nyama, kwa kuuza, pia kwa maziwa. Pia ng'ombe walitumika kulima na walitumika kwa ngozi. Alikuwa na punda 5,000. Punda walitumika kama usafiri na kubeba mizigo. Ayubu aliheshimika. Unaposoma katika kitabu cha Ayubu 29 anasema, vijana waliponiona walijificha. Yani Ayubu alipokuwa akitembea pale Kinyerezi, vijana wakamenya mbio, maana wanaona kukutana na huyu tajiri sisi hatufai kitu. Anasema nilipopita wazee walisimama. Kwa Ayubu alipokatiza mtaani, vijana walimenya mbio na akina mama. Wazee kama wanatembea walipomuona Ayubu walipiga saluti. Maana ya neno kusimama hapa kwa lugha za kibiblia maana yake walimpigia saluti. Na yeye sio mwanajeshi, lakini kwa sababu unyenyekevu wake na utajiri wake wazee wote walisimama. Wakuu nilipopita wakuu walinyamaza kimya. Maana yake rais wa nchi alinyamaza kimya Ayubu anapoongea. Wafarume walinyamaza kimya Ayubu anapoongea. Wabunge, mawaziri walifyata mikia Ayubu anapoongea. Maana alipewa utisho. Anasema na alimuokoa yatima na alimuokoa maskini. Pamoja na kunyenyekewa, pamoja na vijana kumenya mbio na akina mama wakimuona, pamoja na wazee kumpigia saluti, anasema kwamba aliwahurumia yatima, aliwaokoa maskini. Na ndio maana shetani alimuinda. Pamoja na ufahari wote huo, yatima walikuwa rafiki zake, maskini walikuwa rafiki zake. Ili upate mibaraka, nenda kwa watu wanyonge waliodharauliwa, ndio wawe rafiki zako. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, alikuwa na nafasi kubwa, alikuwa na marafiki wengi. Alipoondolewa kwenye ile nafasi, wote wakamkimbia, wote wakamkimbia. Lakini Ayubu aliwekeza kwa yatima na maskini. Angalia kuhusu hekima, anasema watu walitega sikio kunisikiliza. Yaani watu wakiwa na bishana, Urusi na Ukraine, Ayubu alisema sikilizeni niwaambie, watu wote wanatega sikio kumsikiliza. Anasema waliobishana hawakunena lolote pale waliponisikia, walifyata mkia na mizozo yao ilikwisha. Anasema walinigoja kama mvua watu nilipopita pahala ili niongee. Walipokata tamaa nilicheka nao. Hiyo inaipata kwenye Ayubu 29. Anasema watu waliokata tamaa, huyu bilionea namba moja, ambao matajiri wanamnyenyekea, vijana wanamnyenyekea, watu waliokata tamaa hawakumkimbia, ila alicheka nao. Wakati wazee wakipiga saruti, kina mama wakikimbia, vijana wakikimbia, maskini wanyonge na waliokata tamaa walimkimbilia na kusema baba baba. Na ndio maana ukisoma Ayubu 29 anasema waliokata tamaa, yatima na maskini nilicheka nao. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu ukarimu, anasema nilisaidia maskini. Ukienda Ayubu 31 anasema nilisaidia maskini
nilisaidia wajane, mayatima nilikutana nao. Very wonderful. Anasema alisaidia yatima maskini na alikutana na mayatima. Dini safi ni kusaidia wenye mahitaji. Dini safi ni kupendana. Na Mungu, nimemuomba Mungu, nimemuomba Mungu kwa unyenyekevu kabisa. Kanisa la Kinyerezi wote tuwe kitu kimoja. Tupendane. Watu wa hali ya chini na wa hali ya juu. Siku moja nilialikwa. Mimi naingia ingia makanisa ya Kilokole, sijui kama nafanya vibaya, huwa naalikwa, nina marafiki zangu. Sasa kuna viti kama vile pale. Wakasema hivi ni vya watu wanaofanya kazi serikalini. Alafu vya nyuma kama vile hivi ni vya matajiri wakubwa. Hilo kanisa wanasali wasanii wawili, wakasema na hivi ninavyofuata ni vya wasanii. Kwa hiyo baba mchungaji uanze kiti cha nne. Hivyo vya mbele ni vya waheshimiwa. Makanisa mengine wametenga viti vya watu wenye degree, wenye doctorate. Tatizo nyinyi hamtaki kwenda, nendeni mkajifunze. Wametenga viti vya watu waheshimiwa. Ni kanisa la Waadventista wa Sabato tu hatujatenga viti. Kwamba mzee Uruochi mwenye masters anakaa na mtu ambaye alishia darasa la kwanza, tena pembeni yake hapo. Na bado huyo mtu anaweza akamwambia mzee, fungu hilo ulioni, hebu tazama hapa. Ni kanisa hili tu ambalo tajiri anakaa na maskini. Ni kanisa hili tu ambapo afisa wa jeshi la polisi anakaa na yule anayemuongoza ofisini na wanajifunza lesoni. Hili ni kanisa la umoja. Hili kanisa alina nani mkubwa, nani mdogo. Wote sisi ni wamoja. Ni wasi kwa huruma yake Mungu tudumishe umoja na mshikamano. Tusibaguane kwa hali, kwa fedha, kwa elimu. Hili ni kanisa pekee ambalo kama mtu mkubwa katika jeshi anaweza akafagia kanisani. Hili ni kanisa pekee ambalo mfanya biashara mkubwa tunaweza tukamwambia awe fundi mitambo ama awe bawabu na akakubali. Ni kanisa la Mungu tu. Na hiyo ndio ilikuwa tabia ya Ayubu. Wanyonge na maskini alicheka nao. Hivyo hayo mambo yalimuuzi shetani. Na kwa sababu shetani yamemuuzi, Biblia inasema Mungu akamwambia, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Yani pamoja na kwamba we shetani unaitawala dunia, pamoja na kwamba unaitawala dunia, yupo mtumishi wangu. Pamoja na kwamba wewe ni mtawala, amekataa kuwa chini yako, yuko chini yangu. Mimi ndio ninayemtawala. Pamoja na kwamba yupo duniani, mimi ndiye ninayemtawala, ni mtumishi wangu. Jioni ya leo, pamoja na kwamba tunakabiliwa na changamoto nyingi katika maisha, hakikisha Mungu anatawala maisha yako. Usikubali kuwa chini ya utawala wa shetani. Pamoja na kwamba yupo duniani, wewe baki imara kuwa mtumishi wa Mungu. Sasa fungu letu sasa, baada ya utangulizi, katika ile Ayubu, fungu lile la pili, na lile fungu la saba, Ayubu 2 fungu la 7 anasema. Ayubu 2 fungu la 7 anasema. Ayubu 2 fungu la 7. Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Nitarudia tena. Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Funga Biblia yako. Hatutasoma fungu lingine. Leo tutaangalia tu majipu yaliyomtandika Ayubu. Tangu wayo wa mguu mpaka utosi wa kichwa. Kwa vyovyote vile, dalili za ugonjwa wa Ayubu zenyewe tu zilitosha na zilikuwa ni magonjwa makali. Watu wengi tumekuwa tukihubiri Ayubu aliumwa majipu. Leo ninakwenda kukupa magonjwa 36 yaliyoandikwa ndani ya Biblia yako ambayo huwa uisomi, aliyoumwa Ayubu. Kwanza alikuwa akiwashwa mwili mzima na kujikuna. Na hii unaipata ndani ya Biblia yako. Ila usisome.
Wewe kasome tu kitabu cha Ayubu, utaipata kwenye Ayubu 2 na lile fungu la 8. Kwa kabla ya majipu alikuwa akiwashwa mwili mzima na kujikuna. Maana yake Ayubu aliona vidole na mikono havitoshi. Akaenda kuchukua kichugu. Yani akachukua kama kibati hivi. Akaanza kujikuna. Kwa alipokuwa anajikuna akawa mwekundu mwili mzima. Lakini unaposoma Ayubu 7:4 anasema alikuwa anakosa usingizi pia. Sasa mbali ya majipu leo na kutazamisha magonjwa mengine, matatizo mengine aliyokuwa nayo Ayubu. Kwa alikuwa akikosa usingizi. Sasa angalia. Mtu anayejikuna lakini pia amekosa usingizi. Lakini kama itoshi, ukisoma Ayubu 7:5 anasema mapele yalitoa maji. Mapele yake yalitoa maji. Sasa anapojikuna, amekosa usingizi, mapele yake yalitoa maji. Na kama itoshi, ukisoma Ayubu 7:13 anasema usiku alikuwa akiota majinamizi. Sasa unapozungumza majipu ya Ayubu, nenda pole, ni matatizo mengi. Kwa usiku alikuwa akiota majinamizi. Nyakati fulani nilipokuwa nasoma chuo, kuna rafiki yetu alikuwa akiamka sana usiku anakimbiza mwizi. Huyo inabidi tukimbie, maana tulijua tunaishi na mtu bwenini anayekurupuka usiku tunamkamatia nje. Huyu alikuwa anaota majinamizi. Kwa Ayubu alikuwa akiota majinamizi. Kama hiyo haitoshi, ukisoma Ayubu 19:17 anasema alikuwa akitoa harufu mbaya mwili mzima. Na kama hiyo haitoshi, anasema alikuwa akipoteza uzito na kukonda. Ukisoma Ayubu 19:17. Na kama hiyo haitoshi, anasema alikuwa na homa kali. Ukisoma Ayubu 21:6. Na kama hiyo haitoshi, anasema alikuwa ashakum simatusi, alikuwa akiharisha. Ukisoma Ayubu 7:27. Na kama hiyo haitoshi, anasema ngozi yake ilikakamaa. Ukisoma Ayubu 19:30. Dalili hizi ziliambatana ugonjwa wa ndui ama matende, madonda mwili mzima na maumivu mengine yanayosababishwa mateso makali. Kulingana na mwanateolojia Swagati anasema inaaminika kwamba ugonjwa wa Ayubu ulikuwa ni matende yaliyosababishwa na ukoma. Wakati ugonjwa huu hauambukizi, unasababisha maumivu makali sana yanayosababishwa na mwasho wa madonda. Kawaida ugonjwa huu hushambulia sehemu fulani za mwili, lakini kwa Ayubu ulishambulia eneo lote. Ni vigumu sana leo kutaja ugonjwa wa Ayubu ulikuwa ni majipu tu, lakini dalili zingine za magonjwa wa Ayubu zilikuwa ni pamoja na depression, kuchanganyikiwa. Na wewe unaniuliza, mchungaji unatoa wapi? Soma Biblia yako vizuri. Ayubu 3:25 anasema aliumwa ugonjwa wa depression, kuchanganyikiwa, akiwa kwenye majivu. Matatizo yote yalimuandama akiumwa depression, maana hakuwa na mfariji. Na kama hiyo itoshi, alikuwa akiumwa na maumivu makali ya meno. Ukisoma Ayubu 19:20. Siku moja nilikuwa sijawahi kuumwa jino, Siku moja niko posta, jino likaanza kuuma, jino la huku. Nikawa kama naona nyota hivi. Lika kaza zaidi. Lilipokaza nilipaki gari yangu pembeni, nikaona kuna dada amepaki AST yumo ndani. Nikaingia ndani ya gari yake bila ruhusa. Nikamwambia, dada, ongoza mpaka hospitali ya Kairuki sasa hivi. Akataka kukimbia, nikamwambia, sikiza dada, mimi ni mchungaji, angalia kitambulisho. Yaani nina maumivu, ongoza. Na yule dada alikuwa mnyenyekevu kweli kweli. Akaendesha gari mpaka Kairuki. Sikupanga foleni. Nilifika hadi kwa daktari chumba cha meno, alikuwepo mgonjwa mwingine, nikalala pembeni. Wengine wakapiga kelele, lakini niliona hayaumi kama la kwangu. Kwa alipoondoka huyu, ikabidi pale pale waniangalie, wakaling'oa na likaacha kuuma pale pale. Sasa Ayubu ni meno yote 32 yalikuwa yanamuuma kwa muda wote wa mateso, miaka 3.5. Na kama hiyo toshi, uso wake uliharibika kwa mapele. Ukisoma Ayubu 2:7, uso wake uliharibika kwa mapele makubwa. Na kama hiyo haitoshi, alikuwa na tatizo la kupoteza fahamu na hamu ya kula. Ukisoma Ayubu 3:24, kwa alikuwa akizimia mara kwa mara.
na kupoteza hamu ya kula chakula. Na kama hiyo toshi, alikuwa na udhaifu mwilini, kuishiwa nguvu, ukisoma Ayubu 6 fungu la 11. Na kama hiyo toshi, alikuwa akishindwa kupumua, Ayubu 9 fungu la 18. Yani alikuwa anafanya anashindwa kupumua. Na kama hiyo haitoshi, mwinjilisti Amosi isikilize hiyo, katika Ayubu 16:16 alipata upofu. Unaposoma kisa cha Ayubu, na tutagundua vitu vikubwa katika kisa hiki kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nenda pole, wala usiseme mimi Mungu amenipiga kama Ayubu, utasimama. Unaweza ya Ayubu wewe? Uyawezi mambo ya Ayubu. Angalia, alipata upofu, kuona utusitusi. Na kama hiyo itoshi, alipata maumivu ya muda mrefu, ukisoma Ayubu 30:30. Na kama hiyo itoshi, ngozi ya Ayubu ilichubuka, ukisoma Ayubu 30:30. Na kuwekea na mafungu, maana matomaso ni wengi sana. Na kama hiyo itoshi, mifupa yake ilisagika, ukisoma Ayubu 30:10. Na kama hiyo itoshi, ugonjwa uliotajwa na Biblia ni majipu, lakini majipu wakati mwingine yaliambatana na ukoma, na majipu ni magonjwa yaliyoaminika kuwa ni laana toka kwa Mungu. Jamii ya Ayubu ilikuwa ikisoma katika kitabu cha Kutoka 9:8, wakisoma hivi, ugonjwa wa Ayubu ni ugonjwa ulioonekana kuwa laana iliyoandikwa katika Kumbukumbu la Torati. Na hiyo laana inasomeka hivi: Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri, na kwa pere, na kwa kujikuna, ambayo hupati kupona. Hali hii ilitengeneza mazingira ya kumfanya Ayubu amelaaniwa na Mungu, kwani wakazi wa kipindi hicho hawakuwa na taarifa kama tulizonazo leo kuhusu ugonjwa wa Ayubu. Ndugu zangu katika Kristo, jioni ya leo, mtu ambaye alihudumia yatima, mtu ambaye alisaidia maskini, mtu ambaye alikuwa na hekima na busara, mtu ambaye alitoa zaka na sadaka, anapitia katika katafros kubwa, matatizo makubwa, si majipu tu, meno yake yote kuumwa, na si hivyo tu, macho yake kupofuka, na si hivyo tu, ngozi yake kuwa ngumu, na si hivyo tu, uso wake kupata mapere makubwa, na si hivyo tu, mifupa, kila kwenye jointi za mifupa kusagika, kwa kila kwenye jointi za mifupa mwili mzima kulisagika, na si hivyo tu, alichanganyikiwa, na si hivyo tu, alikuwa akizimia na kupoteza hamu ya kula. Mtumishi wa Mungu Ayubu alipitia matatizo makubwa, alipata majaribu makubwa, lakini ngoja nikwambie jioni ya leo, ni kweli jaribu lako limedumu kwa muda mrefu kiasi kwamba kila mtu anaona kuwa Mungu amekupiga. Na kwa bahati mbaya sana, Ayubu alikuwa hana information kama tulionayo. Yeye alijua tu hili tatizo limetokana na nini, hakuwa na taarifa. Jioni ya leo, inawezekana changamoto ulionayo hujui chanzo chake ni nini. Inawezekana familia yako kusukwa na ugomvi, hauna information, hauna taarifa kama za Ayubu. Asubuhi umeshinda na njaa, mchana mtoto wako anafukuzwa ada, matatizo yanaongozana, haujui chanzo ni nini, na unabaki ukilia, why me Lord, why me Lord, Mungu kwa nini unaruhusu haya? Na kama hiyo haitoshi, unatoa ada nyingi kwa mtoto wako, uwezo mkubwa wa akili anaukosa. Na kama hiyo haitoshi, unafanyiwa mizengwe kule kazini, na kuondolewa kwenye kazi, na kushushwa vyeo, na kuchukiwa kule kazini. Na kama hilo likiendelea, unapata mavidonda makubwa ya tumbo. Na kama hilo linapoendelea, unapata ugonjwa wa mawazo, ugonjwa wa kufikiri, ugonjwa wa depression. Watu wengi tunaumwa huo ugonjwa, maana hatuelewi matatizo yetu yametokana na nini. Na kama hilo halitoshi, unajikuta ukipitia katika changamoto za kiuchumi, changamoto za madeni makubwa yasiyolipika. Ni leo tu asubuhi, rafiki yangu mmoja akasema, nimekopa 500,000. Na baada ya kukopa 500,000 mambo kuwa magumu sana. Yule niliyemkopa ni mwanajeshi mstaafu, ananifuata na bunduki. Hivyo nimehama, nimeenda kijiji kingine. Ninakaa saa 10 asubuhi mpaka saa 4
usiku, ndipo ninarudi nyumbani. Ninaingia nyumbani kwa kuruka ukuta, kwa kuruka ukuta. Mke wangu na watoto nimewakalisha, nikawaambia ninadaiwa, sitapitia getini, nitakuwa nikiruka ukuta. Mtu mwenye degree anakaa na watoto, na watoto wanajua baba anaruka ukuta kwa sababu ya madeni. Hivyo uzuni kwa watoto imetanda. Mke anajua mume wangu analuka ukuta. Kwa yule jamaa anapomvizia kwenye mlango, jamaa anaingia kwake kwa kuruka ukuta. Anatoka kwake kwa kuruka ukuta. Ushuda amenipa mwenyewe, amenipa mwenyewe. Inawezekana unapitia changamoto kama za urafiki yangu. Nyumbani kwako unaingia kama mkimbizi, na auelewi chanzo cha matatizo yako. Mzigo wake uliingia, lakini kwa namna isiyo ya kawaida bandarini wakauzuia ule mzigo wake. Akapata hasara na alikopa pesa. Anaishi kama mkimbizi. Na ananiambia, mchungaji, nimekuwa mtoaji wa zaka, nimesaidia kwaya. Kwa nini Mungu aruhusu haya? Akaanza kulia machozi. Nimekutana naye pale Mwanza leo asubuhi, akaanza kulia machozi, nikaanza kumfuta machozi, na mimi nikajikuta ninalia. Maana ninamfahamu ni gentleman, mtu aliyekuwa na nguvu, analia mbele za watu, anaingia nyumbani kwa kuruka ukuta. Inawezekana kodi yako ya nyumba imekwisha muda huu ninapoongea, na mama mwenye nyumba unamkwepa, na unasema, Mungu, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini unaruhusu haya? Matatizo yanaambatana na uelewi kinachoendelea juu mbinguni. Uelewi Mungu amekusudia nini? Upo kwenye giza kama aliyokuwa nayo Ayubu. Unajiuliza, nimefanya nini? Dakika hii ninayoongea, inawezekana kabisa wewe na mkeo hakuna maelewano, hakuna maelewano. Ni mnaishi kama mpo Guantanamo. Ni kwamba tu mnaona aibu kuachana, lakini kiukweli mmeachana ila mnaishi pamoja. Na unajiuliza, mme wangu namfanyia yote, nampikia, namfulia, kwa nini anipendi? Na mama unabaki ukilia machozi, kwa nini? Mke wangu namfanyia yote, kwa nini ananifanyia haya? Matatizo yanaambatana nawe, matatizo yanakuandama kama Ayubu, mtu wa Mungu. Na sio tatizo moja, ni mengi yaliyofululiza. Jioni ya leo, ni kweli jaribu lako limedumu kwa muda mrefu, kiasi kwamba kila mtu anaona kuwa Mungu amekuacha, umelaaniwa, umelogwa, laana za ukoo, na kila mtu anakucheka. Waliokuwa marafiki zako ndani ya kanisa wameanza kukuchunia, hawakushiki mkono, wamekuacha, maana wanaona tatizo lako ni kero kwao. Watu wa Mungu, watu wa Kinyerezi, kama kiongozi wenu, napenda kuambia ya kwamba yule aliye na matatizo tumkimbilie, tukamuone. Kupitia kumuona huyo mtu anaweza tukamuokoa asife. Hakuna kitu kinachoweza kushinda upendo. Mungu ametuagiza tupendane. Na watu wa Kinyerezi na wasi sana, tupendane kama Bwana alivyotupenda, tupendane. Siku ya Alhamisi nikapata taarifa, mshiriki wetu amelazwa pale Muhimbili, huenda yuko hapa, mtoto wake akitaka kufanyiwa operation ya kitovu, kuchanwa tumbo na kufanyiwa operation. Aliponipigia simu yule mama, sijui kama yuko hapa yule mama yule, yuko hapa, naona atakuwa hayupo. Nikaenda pale Muhimbili. Nilipokwenda Muhimbili nikakuta wagonjwa, watu wameshaacha kuona wagonjwa. Kwa nikashuka kwenye gari na Biblia, ili manesi waniruhusu, wajue kabisa ili jambo sio la mchezo. Wakasema, huu sio muda wa kuona wagonjwa. Nikasema, mimi ni mchungaji na huyu ni mshiriki wangu, ninakwenda kuokoa roho. Daktari, nikanuna kabisa, nikakuja Ndwita, niruhusu nikaokoe roho. Yule kijana akipotea, damu yake itakuwa kwako. Wakasema, basi nenda baba mchungaji. Nikaenda nikakuta yule mama na yule baba wakiwa wanasubiri mtoto wao akafanyiwa operation.
tukafanya maombi, tukasema Mungu anaingia mtoto kwenye operation ya tumbo. Na hapo kulikuwa na taarifa mwenzake aliyeingia kwenye hicho chumba cha operation masaa 4 bado hajatoka. Na ni operation kama ya wiki jana. Mimi nikamwambia Mungu akakae tu dakika 40 saa moja na kisha akatoke. Ninapotoka Loria, huyu mama awe pamoja na operation kuwa kubwa, apewe ruhusa ya kurudi nyumbani, maana ugonjwa utakuwa umepona. Habari njema ni kwamba nilipokuwa Loria nikiwa Mwanza, akaniambia mtoto ametoka. Jana akaniambia tumeruhusiwa pastor. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Thank you Jesus. Unaweza ukadhani ya kwamba Mungu amekuacha kwenye ugonjwa wako, Mungu amekusumbua sana katika ugumba wako, umedumu hadi na ndoa yako imekomaa, umaskini wako unakudhalilisha siku nyingi, kukosa mchumba kwako kumekuchukulia muda mrefu, ndoa yako imekosa amani sana, kukosa kwako ajira kumekusumbua sana, kupoteza kwako kazi kumekuletea shida sana, hadi watu wengi waliokuwa rafiki zako wamekuacha. Wakristo na marafiki zako wanaona kuwa Mungu hana mpango na wewe tena. Ngoja nitangaze jioni ya leo, wengine wanapodhani Mungu hana mpango na wewe tena, Mungu aliyoko mbinguni hana mpango na wewe. Wanapodhani unaanguka, Mungu anapanga mipango ya kukunyanyua. Nyanyuka katika jina la Yesu. Nyanyuka kiuchumi katika jina la Yesu. Nyanyuka kifamilia katika jina la Yesu. Pokea mibaraka katika jina la Yesu. Rafiki wa Ayubu alizani Mungu hana mpango tena. Amembushit. Kumbe Mungu anachola ramani namna ya kumnyanyua mtoto wake. Wanadamu wanapozani amemwacha, alikuwa akichola ramani. Mimi nakwambia katika haya maombi ya Jumatano, Mungu anachola ramani. Yale yanayokusumbua, mwisho wake umefika sasa. Rafiki zako wamekuombea hadi wamekata tamaa, wamesema nenda kajaribu mahala pengine. Rafiki zako kwa sababu ya mashauri ya tatizo lako wamekushauri, wameishiwa maneno ya kukutia moyo. Taabu iko pale pale. Jioni ya leo usikate tamaa. Ndivyo jamii ya Ayubu ilivyomuona na kumchukulia. Tafakari maneno ya Ayubu, ingawa sio lazima yawe hivyo kwa kila mmoja wetu. Alisema Mungu ana mpango maalumu kwa ajili yangu. Uzito wa ugonjwa wa Ayubu. Uzito wa ugonjwa wa Ayubu umetajwa na maandiko matakatifu. Naye akashika kiganja cha kujikunia, akaketi katika majivu. Sasa Jumatano ijayo tutajikita kwenye aya majivu aliyokaa. Tumeshaona meno yanamuuma, ngozi imekakama, ina majipu, mwili wote joint zinauma, anaumwa ukoma na matende. Sasa anaona aende uchi kukaa kwenye majivu. Haya majivu yalikuwa kilomita ngapi toka nyumba ya Ayubu ilipo? Je, haya majivu yalipatikaneje? Kwa kuchoma kuni, takataka au vipi? Na haya majivu, kwa nini aende kwenye majivu? Kisha Jumatano ijayo tutaangalia wale marafiki watatu wa Ayubu wanapokuja kukutana naye kwenye majivu. Kwa usikose Jumatano ijayo, tutadili na teolojia ya majivu. Tutadili na teolojia ya majivu. Lakini jioni ya leo itoshe kusema ya kwamba Yesu anajua unachokihitaji. Anajua yote unayopitia. Sikiliza kisa hiki. Siku moja nimekwenda kuhubiri Gairo. Na nilimwacha mke wangu ni mjamzito. Wa huyu mtoto wetu wa pili. Wa miezi 9. Na tulipokuwa kwenye FOT nikapigiwa simu, mke wako kaanguka bafuni, ana bleed. Tulikuwa tumepanga sehemu fulani kule Sinza. Ndipo nikaita timu ya maombi na wanakwaya. Wakati huo nilikuwa sijao mchungaji, nilikuwa mwinjilisti. Tukaanza maombi. Maana effort ndio imewaka moto. Alafu kuna tatizo. Na simu za ndugu na jamaa wananitaka kurudi nyumbani. Ndipo tukaita wanakwaya, tukawaeleza tatizo lililopo. Tukasema jamani, sasa mwinjilisti kaamua kubaki, aihubiri injili ili Mungu afanye mambo yake kule nyumbani. Kina mama ndipo nilipojua moja. Wote wakasema rudi kwa mwenzetu,
rudi Dar es Salaam, ujui uchungu wa kuzaa, rudi. Tulipopiga kula, kina mama hao wakakonvinsi wanaume na wao, isipokuwa wanaume wawili tu wapale wapale, Bwana asifiwe, wamamba miamba Kashanga na Bwana Kisimbo, wakasema baki tuone mkono wa Bwana. Wakatuvamia pale, na mimi niliamini Mungu hawezi kuniangusha. Mke wangu kashalazwa pale Kairuki wakati huo. Baadaye sisi tukapanga zamu za maombi, tukasema kundi hili mtaomba saa 5, kundi hili saa 6, kundi hili saa 7 mpaka saa 12, kufanya maombi ya kwamba mke wangu awe salama. Bahati mbaya sana, walipofika Kairuki, walipopima, madaktari wakasema mtoto amefia tumboni. Sasa ilikuweje juzi wakati natambulishwa alikuwepo? Fuatana nami Jumatano ijayo. Fuatana nami. Au muda umeisha, si ndio? Eh? Wakapa wanasamalizia kisa hicho? Wanaosema tunaishi mbali? Nyie watu hamuishi mbali? Basi ngoja nimalizie. Wakasema mtoto amefia tumboni. Ndipo taarifa zilipokuja, maombi yakaanza. Hiki ni kisa hai, na mnamfahamu mke wangu na mtoto, nyie mtamuuliza. Maana wengi mmezoea visa vya kudanganywa, mimi siwezi kudanganya kwenye madhabahu. Na kila kisa nitakachokitoa ni hai. Nina visa vingi sana katika utumishi. Tulipoanza maombi, kwa hata wale waliosema nirudi wakawa naomba huku wamenuna, baba Mungu msaidie upone. Amina, si walikuwa nataka nirudi, wale kina mama wameungana wakati huu. Kwa tukaendelea na maombi ya mnyororo. Mama mkwe akanipigia simu, akaniambia mwanangu akifa naenda kuzika Kigoma, hata kama umetoa mali, maana haujamjali. Sinaya ananisikia, nimemtumia linki mama mkwe. Nimfore ananiona. Babangu mzazi akasema unatuaibisha, wajita tuko hivyo, rudi kwa mume wako, ya Kaisari mbe Kaisari na ya Mungu. Kwa pande zote mbili zikazi zimenisaliti, kwetu na kwao, wakisema nirudi. Nikampigia mke wangu simu nikamwambia, unafahamu Mungu alikotutoa? Ndio. Unafahamu ya kwamba sisi tulianza kulala chini tulipoana kwenye godoro, tunakosa chakula? Ndio. Si unamfahamu Mungu aliyetutoa kule? Ndio. Sasa huyo, mimi nilipotoka Dar es Salaam, nilimwambia nikirudi nikute mtoto na mke wakiwa wazima. Mke wangu unaamini? Akasema ndio naamini. Akasema mme wangu endelea na kuhubiri injili. Basi tukawa tumepatana sisi wawili. Nikaendelea kumenya injili. Asubuhi wakamchukua kumpeleka theater, ili watoe ile maiti ilionekana ndani ya tumbo. Huku maombi yanaendelea. Ngoja niwaambie, wangapi wanataka niwaambie? Nyosha mkono juu. Wale madaktari, unajua hospitali ya Kairuki haina Waswahili, kiasi kwamba useme labda walikosea mitambo. Kairuki hawakoseagi. Walipopima madaktari wako hapa, walipopima madaktari wakaruka, wakashtuka. Mke wangu anasema waliruka. Naye akasema mtoto amekufa na mimi naelekea kufa. Mbona wameshtuka? Wakaitana pembeni, wakaanza discussion. Akasema hapa ndio ninaondoka. Lakini wakaja wakaanza kuulizana, mbona nani aliyepima jana akasema mtoto amekufa? Mbona tunamuona yu hai? Haleluya! Tunamuona yu hai. Tunamuona yu hai. Yu hai. Sikiliza, watu wanapokata tamaa, wamekushauri maneno yamekwisha, Mungu anaandaa mpango wa kukunyanyua tena. Ayubu ulioko ndani ya kanisa, Bwana atakunyanyua tena. Na huu mwaka wote tutazungumza habari za Ayubu. Mwaka wote hazitaisha. Tutakapomaliza kila mmoja utakuwa mshindi. Sasa sikiliza. Baada ya hizo taarifa, Matomaso wakatokea, wakasema pamoja na hayo wewe rudi. Pamoja na hayo wewe rudi. Pamoja na hayo wewe rudi. Kwa wakamrudisha mke wangu wodini tena ili kuangalia hii kilichotokea ni nini. Ilipofika saa 10 jioni, ninapanda mimbarani. Mama mkwe akanipigia simu, umeamua kubaki huko huko, muombe mke wako, ndio anaingia theater sasa, muombe, umeamua kubaki huko, sawa, tutaona. Nikapanda mimbarani, nikahubiri. Nilipo sikuwahi kujua kama kina mama wanajifungua haraka hivyo. Ninatoka mimbarani, simu ya kwanza ni ya mama mkwe, inasema Mungu wako mkubwa.
mke wako katoka salama na umepata dume. Maana ilikuwa na mtoto, naam na mtoto wa kiume. Maana wa kwanza ni wa kike. Akasema umepata dume kama wewe. Na ndio huyo mtoto unayemuona. Na darasani yuko very bright. Nilimuomba Mungu ahadi. Nimemwacha mke wangu akiwa mjamzito. Nilijua nitakuta mtoto. Hizi habari Mungu sitaki kuzisikia. Ninachotaka ni mtoto wangu. Ukiwa na imani utaongea na Mungu kama unavyoongea na baba yako. Jioni ya leo, jioni ya leo natamani Mungu afanye kitu kwako. Praise team wanapopita hapa mbele na tunapoelekea kwa maombi, praise team wanapopita hapa mbele, mwambie Mungu unachokihitaji. Na Mungu anakwenda kukifanya jioni ya leo. Praise team wamesubaha kidogo, pita mbele haraka sana hapa, shika mic, mwambie Mungu unachokihitaji, naye anakwenda kukifanya. Uninyunyi ziae maji, tusimame. Uninyunyi ziae maji wakati wa ukame, uachi ninyauke. Ona kupenda uninyunyizi ae maji wakati wa ukame, uachi ninyauke. Ona kupenda Baba na kupenda. Sababu ya muda, niombe wainjilisti na wazee wa kanisa popote walipo wapite mbele. Wainjilisti na wazee wa kanisa waliopo wapite mbele. Tushike sanduku la maombi. Nitatangulia kuomba mimi. Na baada ya mimi kuomba,
Mzee Watch utakuja kuomba, mimi nitarudi kushika boxi pamoja na wainjilisti wengine na wazee. Kwa ninapenda tulilete hilo boxi hapa mbele. Tulilete hilo boxi hapa mbele. Tulishike hili boxi. Tunakwenda kuomba. Na Mungu anakwenda kujibu. Haleluya. Wangapi wanaamini Mungu anaenda kuwatendea? Wangapi wanaamini Mungu anaenda kufanya? Haleluya. Mungu anakwenda kufanya. Tumeshawasha. Unajua shetani anajua huu ni moto wa mabua. Jumatano ijayo tutaacha. Sasa asikilize. Tumeshawasha moto tu. Tutashinda tu. Tutashinda tu. Tumeshawasha moto. Tutashinda tu. Tutashinda tu. Tutashinda. Tutashinda tu, tutashinda tu, tumeshawasha moto, tutashinda tu, tutashinda tu, tutashinda. Shetani najua yupo miongoni mwetu, anadhani ni moto wa mabua. Sikiliza shetani nikwambie. Na kama kuna mtu anadhani ni nguvu ya soda, tunategemea baada ya mwezi maturubai yanajaa kule nje. Kinageuka kuwa kituo cha uponyaji. Panageuka hapa kuwa kituo cha uponyaji. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tumewasha moto. Hatutarudi nyuma. Basi wainjilisti tushike. Tushike box ya maombi. Kwa tutakapoomba, mzee Roche utarudi kushika maiki kuomba. Mimi nitarudi kushika ilo boxi. Tuombe. Baba, katika jina Yesu, ninalisifu jina lako na kulitukuza, maana we ni Mungu, Mungu wa yote. Hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Tazama, tunao watu wengi online wakitufuatilia, wakifuatilia mahubiri na tunapata komenti zao. Mbariki ndugu yetu Ikwabe Mjungu ambaye anatufuatilia, Yohana Benjamini, Joane Mtwale, Wilfred Salia, Paulo Wambua na wengineo wanaotufuatilia. Baba, wafahamu mahitaji ya wote wanaotufuatilia. Wengine wamenipigia simu toka kule Canada, toka kule Uingereza wakitufuatilia. Baba, wanaotufuatilia, jibu maombi yao. Jibu maombi yao. Tunaleta mchungaji wa mtaa na wazee wa kanisa. Tupe umoja na mshikamano katika nafasi uliotuandaa kuongoza watoto wako. Tupe maelewano. Leta maelewano kwa baraza la kanisa. Maelewano kwa washiriki wote. Tutakapokuwa wamoja, shetani hatoweza. Shetani hatoweza. Tusamehe dhambi zetu tulizozitenda. Tuandae kwa ajili ya ufalme. Ni kweli Yesu, majaribu yanakuja. Hatujui yanatokea wapi. Ninashinda njaa. Sielewi chanzo ni nini. Naumwa, sielewi chanzo ni nini. Maumivu, sielewi chanzo ni nini. Mwingine ana kisukari, haelewi chanzo. Na alikuwa kila vyakula tu vizuri, anafuata diet. Mwingine baba ana maumivu ya nyonga, mwingine ni kifua, mwingine ni tumbo, mwingine ni uti wa mgongo, mwingine ni kichwa, mwingine ni meno, mwingine ni macho, mwingine hata akifika kwenye siku zake bridi na kuwa kubwa sana, hadi anajuta kufika zile siku. Mwingine baba hata sasa tumesimama, nyayo za miguu yake zinawaka moto, zinawaka moto. Mwingine ni mabega. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea uponyaji sasa. Kama kuna eneo linalokuuma, moto wa uponyaji, moto wa mtakasaji ukapenye na kupona. Kama ni mikono ikapone, kama ni vifua vikapone, kama ni macho ikapone, kama ni miguu, ni magoti ikapone. Magonjwa yote achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Baba, hata kama kuna watu wanaotufuatilia ni wagonjwa, nao kawaponye. Tunatamani waume zetu wapende wake zao, lakini imeshindikanika. Tunatamani wake zetu wapende ume zao, lakini imeshindikanika. Tunatamani pawe na umoja na vicheko ndani ya ndoa, imeshindikanika. Baba, watoto wako watakaporudi nyumbani, hata kama mume wake hayuko hapa, akapokelewe na kicheko. Na mama yule atakaporudi nyumbani, mume wake leo akamuao kwa mara ya kwanza. Na baba yule atakaporudi nyumbani, akachekewe chekewe leo. Na wakijiuliza hii ni nini? Waseme ni Yesu wa Kinyerezi. Aliyeamua kutuama kila siku ya Jumatano, amepafanya kuwa Siloam.
sehemu ya utakaso, sehemu ya uponyaji. Baba, kila ina mgonjwa ukamuondoe salama, akapone salama. Jumatano ijayo tutaanza kupokea shuhuda, na nimeshazipata nyingi. Baba, ukatutendee. Yule aliyekosa kodi ya nyumba pale, nenda kamsaidie, kamsaidie, kamsaidie aliyekosa kodi ya nyumba, ambaye mtaji wake ameula, ameumaliza, maana aliuguzia mtoto wake, kamletee tena mtaji mwingine. Aliyefunga biashara yake, kainue tena katika jina Yesu. Sasa ninapomwachia mzee Luochi kuomba, nami nikiungana wainjilisti wa kazi kwa ajili ya kuombea ile boxi la maombi, sikia kuomba kwetu, ewe Bwana. Sikia maombi yetu, ewe Bwana. Sikia maombi yetu, ewe Bwana. Ninakemea nguvu za giza, mashetani na mapepo. Kama kuna watu waliopagawa na nguvu za giza, achia sasa. Achia watoto wa Mungu. Sasa ruhusu baba mtumishi wako akaombe kwa jina Yesu Kristo. Amen. Baba yetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya wema wako na ulinzi. Umekuwa mwema kwetu tangu asubuhi na tangu tulipotoka hapa. Baba wa mbinguni, tunakuja mbele zako wakati kama huu wa jioni. Watumishi wako wameleta maombi yao katika sanduku, na wengine hawakuleta, wana mambo yao katika mioyo yao. Na kwa kuwa hapa ndipo mahali ambapo umepanda kwa ajili ya ibada, na ndio mahali ambapo unasema kwamba tukuite, na ndio mahali ambapo unasema macho yako na masikio yako yako hapa. Sasa kwa kuwa tunaleta shida zetu mbele zako, kwa kuwa pia tunakuja na shukrani zetu mbele zako, tunakuomba Baba wa mbinguni, kila moja aliyekuja akakanyaga malango haya akiwa na jambo lake ndani ya moyo wake, jambo lake hilo anaporudi katika nyumba yake, ukamtendee, kwa sababu tumekuja mbele zako. Baraka zako ni nyingi, tunaomba nguvu zako utulinde katika juma hili, na hatimaye siku ya Ijumaa tuje tena kwa ajili ya kufungua Sabato takatifu. Lakini zaidi ya yote, tunaomba utuongoze ili Jumatano ijayo tuje tena hapa kwa ajili ya kuleta shida zetu. Kwa kuwa wewe ni Mungu, nasikia maombi yetu. Nimeomba haya katika jina la Yesu. Amina. Basi, kuna mzee yote mwenye matangazo, mzee wa kanisa? Kama mna matangazo, tunawakumbusha tu kwamba siku ya Ijumaa kutakuwa na Sabato, tunafungua Sabato kama kawaida. Basi pita mbele, tunaomba mwalike watu Jumatano ijayo. Lakini pia kuanzia saa 9 tunakuwa hapa kwa ajili ya kuzungumza na mmoja mmoja. Mungu awabariki.